kura kwa fujo sana kwa Azimio. Niliibiwa tu. Niliibiwa tu. Waliiba. Lakini imekoma kwa koo. Imekoma kwa koo yao. Haiteremuki. Haiteremuki. Unafanya Sinaona kila kitu wameshika inaoza. Kila kitu wakishika hapa zinaoza tu. Kwa sababu ya laana. Laana ya Mwenyezi Mungu, sio? Kwa sababu nataka tujitayarishe. Chama chetu kiwe na nguvu. Tunataka vijana waingie kwenye chama. Vijana ni wanakuwa nguzo ya chama. Na mnajua tangu tufanye nini mambo ya kusajili cha watu sasa ni miaka mitano. Sasa kuna watu ambao wakati ile walikuwa ni miaka 13. Wamefika sasa miaka 18, sio? So wamebalehe, sio? So wamebalehe. Hata wasichana wamevunja ungo. Sivyo? Si wako tayari sasa? Kwa hivyo sasa wanataka wapewe silaha. Lakini kitu kingine ambacho tunataka lazima serikali ifanye kupeana vijana vitambulisho. Vitambulisho zipewe bila malipo yoyote. Maana kuna vijana wengi sana wamehitimu miaka 18 ya kufanya anaona vitambulisho. Wanatembea kama wahalifu. Unashikwa pale hauna kitambulisho. Sasa kitambulisho ni haki ya kila Mkenya. Maana hiyo ndio thibitisho kwamba wewe ni Mkenya. Haitakikani tena ulipishwe pesa. Tunataka this ID card should be given free. And we demand that ID card should be given free. Sawa sawa. Wabunge wetu watapeleka hii mswada kwa bunge. Ili iwe sheria. Sio ati bwana Kindiki anatangaza. Atizo sasa ukitaka ID utangaza. Ati ID yako ikipotea, ukitaka kupata mpya nyingine, atizipe pesa ngapi? Ati wewe ukitaka kuoa, zipe pesa ngapi? Ini serikali ina gani? Serikali ina gani? Ati wewe kama wewe unataka kuoa mpaka ulipe ushuru. Wameshindwa hao watu. Tunasema kuoa ni haki yako. Usitoze ushuru yetu wewe unaoa. Utatoza ushuru vile vile kwa uzao watoto. Wamesema juzi ati kama wewe umeenda huko ngambo, pata msichana huko, umeoa huko, umezaa mtoto huko, ili hiyo mtoto awe Mkenya mpaka ulipe shilingi milioni moja. Si hawa watu wametoka wapi? Wametoka wapi? Tumesema kwanza nataka kitambulisho iwe bure. Kila mtoto asajilishwe kama Mkenya. Wazazi ni Wakenya, asajilishwe kama Wakenya. Sio? Sivyo? Alafu wale ambao wamepata kitambulisho jiandikisha kama mwanachama wa ili sasa wewe uwe na sisi tutembee pamoja. Kama vijana wengi wanaingia ndani ya chama, chama inakuwa na nguvu. Wanasema kwa kimombo, the youth are the vanguard of the party. The party is as strong as membership of the youth wing. So we want to have a strong wing of ODM. Na ODM ni chama ambayo inasimamia haki ya Wakenya wote. Haki ya kila Mkenya. Vile katiba inasema kila mtu ambaye amezaliwa katika taifa letu kwanza ana haki ya kuishi. Right to life. It's a fundamental right guaranteed by the constitution. Pili, haki ya chakula. The right to food. Ndio vile ni haki. Tatu, haki ya malazi. The right to shelter.
haki ya kufanya kazi, kwa kazi, right to work, vile vile ni haki yako. Tena uko na haki ya kupata elimu, right to education, right to health, haya yote yuko katika katiba letu. Kwa sababu sisi tulisema, tukishika hatamu ya utawala, watoto wetu watasoma bure. Kuanzia nursery, primary, secondary, mpaka juu. Namna hiyo sawa sawa, watu sasa wameleta ile mnini karo, wameleta karo sasa kwa chuo kikuu, sasa itakuwa ni shida. Unaibiwa primary, iko shida secondary, iko shida, siko shida. Unaibiwa baba. Sasa ile lugha walikuwa wanaongea ya mambo ya hasla, mama mboga, jua kali, boda boda. Hiyo lugha ilienda wapi? Ilienda wapi? Siku hiyo nasikia huu Ruto akisema haya. Si amesahau. Ale yote ilikuwa ni uongo tu. Niambie, hiyo ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Amesahau. Yale yote sasa amesahau. Hajui sasa ni wananchi wanaumia. Hiyo shuru ambayo wanaongeza siku na mchana ni inaumiza wananchi, inaumiza mama mboga, inaumiza jua kali, boda boda. Hao yote wanapata shida, sio sivyo? Ushuru wanazidisha, na hiyo shuru vile vile haifanyi chochote. Wanakwenda kukopa pesa ya kulipa deni. Tuko na deni, anakwenda kuchukua deni nyingine ili alipe ile deni mkongwe. Hiyo inakaza kazi bure kabisa. Wewe huko ndani ya shimo unazidi kushimba. Huko ndani ya shimo unashimba kaburi yako. Sio? Hao watu wameshindwa kazi. Sisi tulisema wale ambaye hawana kazi kabisa, tulisema tutawapatia nini? Nguruwe sita. Sisi nguruwe sita. Sisi nguruwe sita. Tulisema ati wale wa mama ambaye wani wajane, wa mama wana watoto na wana mabwana, tulikuwa tunasema tuwasaidia, sio? Single parent mothers. Sisi tunasema namna hiyo. Hayo yote bado sasa imeahirishwa kwa sababu jamaa waliiba, wameingia pale. Lakini hiyo mzigo imewazidi. Mzigo hiyo imewazidi. Sasa unaona, juzi niliongea juu ya mambo ya wizi ya mafuta. Mafuta tunaleta kutoa kule ngambo na wanaiba pesa. Sasa hata mtihani. Siona mtihani vile imekuwa sasa. Simone ile skandalo kwa mtihani. Ati watoto wa darasa moja wanapaka maksi moja kwa subject moja. Yote. Hakuna mrevu, hakuna mjinga.